Yes, kama kawaida hapa Kagoma Vehicle tena. Leo ni siku nyingine tena. Leo nipo na gari aina ya Nissan Dualis. Hapa mteja alitupigia simu anasema kwamba gari inasumbua. Gari akiamka asubuhi, gari akiwasha kwamba gari silencer inakuja juu, pia gari inakuwa inajiresi. Kwa hiyo tulipofika Kagoma Vehicle Diagnosis, tumefanya uchunguzi, tumepima kwa kupimia diagnosis machine. Kwa hatua ya kwanza tulikuja kugundua, tumekuta hii pedal accelerator pedal hii imekufa. Kwa hiyo tumemwekea accelerator nyingine, kwa hiyo gari ikakaa vizuri. Na pia sio tu hivyo. Kwa hiyo tulipokuja kufanya uchunguzi zaidi, kuja kwa gari kwenye upande wa injection kama ambavyo unaiona, ambayo injection yake ni ya umeme, ambayo tunasema ni electronic throttle body. Na pia sio tu hivyo, kwenye upande wa plug ambazo unaweza kuwa umemwekea plug ambazo haziko vizuri kabisa. Na pia hii gari ilikuwa inawasha touch engine. Kwa hiyo zilitoka fault mbili, ambayo ni hii accelerator pedal na sensor moja inaitwa crankshaft sensor. Hii hapa crank hii sensor. Hii sensor kama ambavyo unaiona hii. Kwa hiyo hii sensor ilikuwa imesoma, haikusoma sensor ndio imekufa. Ilikuwa imesoma ni circuit. Maana circuit ni ule wa yake lile boya lake lilikuwa halijatumika vizuri, alafu pia ilikuwa imejaa uchafu. Kwa hiyo sasa hivi hapa gari iko vizuri.